Vijana mmefikiwa. Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 9, inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ila ni kwa kutii akilifuata neno la Bwana. Tukisoma pia Isaya 55 mstari wa 3 inasema sikieni na nafsi zenu zitaishi. Na pia tukisoma Zaburi hiyo ya 119 mstari wa 105, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na pia hiyo Zaburi 119 mstari wa 11 inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. So siri kijana ya kutotenda dhambi, siri ya kufuata njia za Bwana ni kwa kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako na kufanya neno la Mungu kuwa taa ya miguu yako na mwanga wa njia zako. Yaani siri ni kutii na kufuata neno na kusoma neno, kuliweka neno likuwe moyoni ili usije ukamtenda Mungu dhambi. Lazima uwe msomaji wa neno. Soma neno kijana, weka neno la Mungu liwe ndani ya moyo wako siku zote. Siku ziishe hujasoma neno. Fanya neno kuwa taa ya miguu yako, likuongoze kila mahali unapoenda, kila mahali unapokanyaga, na iwe mwanga kwenye njia zako. Hautaona giza wala kuingia giza kama umeweka neno ndani ya moyo wako. Na ukifuata na kusafisha njia yako ni kwa kutii na kulifuata. So una kazi ya kutii, kufuata na kuliweka moyoni na kulifanya njia mwanga kwa njia na taa kwa miguu yako. Mungu akubariki unapoendelea kusoma neno. Kama ulikuwa usomi neno, anza kusoma neno, angalau kifungu kimoja, hata vifungu 5 kwa siku, sio vibaya. Mungu akikujalia zaidi, soma vingi ili usije ukamtenda Mungu dhambi. Bila kusoma neno ni rahisi sana kuingia kwenye kidimbwi cha dhambi. Maana yake utakuwa na taa, maana yake utakuwa na giza kwenye njia zako, maana yake miguu yako haitakuwa ikiangaza, utakanyaga popote, utajiendea popote, kwa sababu hukusoma neno, hukujua neno limesema nini kuhusu hilo unalotaka kulifanya. Mwisho unakuta unatenda madhambi, mwisho unakuta unasonga mbali na Mungu. Ili wewe utimize na kutii amri na sheria za Mungu, ili wewe uwe mwana wa Mungu, lazima usome neno na utembee kulingana na neno na utii neno, na neno uliweke moyoni, na neno uliweke ulifanye taa miguu na mwanga kwenye njia zako. Mungu akubariki sana.